Najua tuko na matatizo ya insecurity, kukosekana kwa amani. Pale mbeleni, wale ambao walikuwa KPR ama ni NPR waliondolewa. Nishamwambia county commissioner na regional commissioner, wale national police reserve warudishwe. Na hapa Turkana South na Turkana East tunaanza hapo. Na mimi nataka niwahakikishie mambo ya insecurity, kuiba ng'ombe, kuua wananchi, kuua watoto na kina mama, itakoma kwa hii Kenya. Wacha nirudie ndio wale wanaendesha hiyo biashara wasikie. Mimi nasimama hapa mbele yenu kuwaambia mambo ya wizi wa ng'ombe, mambo ya mauaji ya wananchi kiholela na wakora na watu wachache, hiyo biashara itakoma, na sio tafadhali, itakoma. Mumenielewa? Na tafadhali waambie wala wanaendesha hiyo biashara, mimi nikisema, nimesema leo nikiwa Turkana, watafute kazi ingine, kwa sababu hiyo haitawezekana tena katika taifa letu la Kenya. Mimi nataka watoto wa Turkana waende shule. Mimi nataka kina mama wa hapa Turkana washughulikie familia zao. Na hatutaki mwananchi yeyote apoteze maisha yake kwa sababu ya ujinga ya wizi wa ng'ombe. We do not want. Nitaenda niseme hivyo Baringo, nitaenda niseme hivyo West Pokot, nitaenda niseme hivyo Samburu, kwa sababu hiyo biashara itakoma. It must stop. Na kama wale wanaendesha hiyo biashara wanataka kutujaribu, mimi ninawaambia watajua hawajui. Tunataka Turkana County ijulikane kwa mali, kwa chakula, watoto wasome, na tuweze kutengeneza utajiri, tufukuze umaskini katika county ya Turkana, vile tutafanya katika taifa letu la Kenya. Na hiyo itafanyika kama tutashirikiana sisi wote kama viongozi na wananchi, tujue ya kwamba tunataka yale mazuri katika Turkana hii, county yetu hapa katika sehemu hii.